Your Excellency, siasa yetu kidogo ilikuwa na mchanganyiko. Nataka niombe msamaha sana on behalf ya mandugu zetu wengine ambao walikuwa kwa serikali, ambao walikukosea na wakakosea mheshimiwa Rigathi. Mimi nakuja kwa heshima kubwa kwa niaba ya hao wenzangu. Tunaomba msamaha kwa heshima kubwa. Ile makosa ilitokea na tumeona kweli umetusamea kwa sababu umetukumbuka. Ninakumbuka His Excellency Rigathi Gachagua. Wakati moja ulivamiwa ukashikwa, ukakuwa bango ndi vibaya sana. Na nakumbuka hiyo wakati kwa sababu huko naibu wa rais ulikuja kwangu ukakuja kununua umbwa ndio iweze kukozao niko na umbwa nyingi ndio iweze kukaa kule kwako iweze kuchunga boma yako. Na ukalipa ukapata umbwa ni kidogo ukasema baada ya miezi mbili utakujia. Hiyo pesa hujawahi kujia nilienda kuleta nikapata GSU kwa mlango sasa nikajua kumbe serikali ilibadilika. Sasa hiyo pesa niachie tu kwa sababu ulikuwa umeilipa. But ni vizuri niseme nikiwa hapa kwetu. Alikuwa ananunua umbwa kwa sababu alikuwa amegandamizwa, askari waliruka fence, wakaenda wakamshika. Your Excellency pia tunakuomba msamaha. Na tunaomba msamaha hata kwa niaba ya ule ndugu yetu ambaye alitumika vibaya. Ndio tuweze kushirikiana, tufanya kazi pamoja kama jamii ya Omogusi bila kuangalia nyuma. Tunaomba msamaha kwa sababu tunajua sisi ndio tulitumika vibaya. Lakini going forward hatutafanya namna hiyo. Na ishara imejionyesha. Ukiangalia hapa, magavana wote na ni waazimio wako hapa. Hawaendi kule kwa maandamano. Wote wameamua kufanya kazi na wewe. Na hiyo ndio tunataka. Last week kulikuwa na maandamano. Haukuona Kisii, haukuona Nyamira na hautawahi yaona. Kwa sababu tumeanza kujifunza. Tumesema sisi wa Kisii ni watu wa kufanya kazi. Hatutaki kuingia kwa barabara. Wale ile maandamano ilifanyika kule Nairobi, watu ambao waliumia, jamii moja ambayo iliumia ni ya Wakisii. Matatu zetu hazikuenda kazi. Mama mboga ambao wanaishi Kawangware, wanaishi Kangemi, hawakuenda kazi. Mimi kama mbunge na hawa wabunge wenzangu, wanajua ile uchungu tumepigiwa simu, tuende michango ambazo magari zilivunjwa na ni za alone, na ni za Wakisii. So sisi hatuwezi afford kuingia kwa barabara na kuweka sufuria kwa kichwa. It is not possible. Sisi hatuwezi fanya namna hiyo. Your Excellency, mimi naambia hao watu ya kwamba Kisii na Nyamira hatuwezi kurusha mawe. Hatuwezi toka kwa maandamano. Hatuwezi tokea kule hatutuanze kuandamana. Sisi tunajua njia ya kushukisha bei. Sisi tunajua njia ya kutengeneza pesa na kutengeneza mali. Hatuwezi kubali. Kwa sababu Wakisii ambao wanaishi Kangemi, Wakisii wanaishi Westlands, wanafanya biashara ya matatu. Waliumia Jumatatu. Kuna mmoja tunaenda kufanyia mchango kwa sababu anataka kujinyonga, kwa sababu basi yake ilichomwa kule Nairobi na ni ya Mkisii. Na ndio maana tunasema kwamba hatuwezi kubali maandamano na hatuwezi kubali kuchokozwa.